unatamani ila una gharama zake. Kwani wewe hakuna wanawake wengine mpaka Karina? Sasa kwamba yeye hakuna wanawake wengine mpaka leo na Faridi? Oh. Ana historia gani na Faridi? Wameanza lini? Umuzali sasa. Naona mkimaliza kula usiku kuna sehemu nataka kwenda. Wewe na mama yako. Wapi? Sinaona mmeshapendeza na mmepaka na lipstick. Faridi, wewe una taarifa? Mama yako. Sasa na wewe unataka watu wapendeze? Uone kuna ugeni hapa, unataka tuonekane rafurafu tu. Si umependeza kwa ajili ya ugeni. Okay. Uhuru na tamani ila una gharama zake. Kikweli na tamani.